Ayo mulungu ni mkuru. Josa mumurambo taking up Berakun. The economy is working, hey. Even if people are saying it's not working. No, it's working. Mwashoma. Nezanambela chape pamela apunda. Tistenas na vela chongo. Paka mwana tu chawa. Stoziva tuvalimu. Sina bronkala maningi muno. I have a specific tax chizungu. Be careful. Our groom, sir, can you stand, please? Showing. Wow. Tie my jacket. Sika mwala ya. Sia ja my jacket yako wa tuvi na show daise ruka. Amama police awera. Finally, the dream is here. I was told at no the pilot ukwani sabanja davandeke ripe ule mwamteri nyoka no you can take a seat ukwani sabanja ndachi ripe ule mchitu chicha ifako atituma endaenda na boss kaviri kaviri I'm the security advisor by the way mungu itachani mukarako. Why would you not talk as a gas? Ero in a week is in for a vamba pressure and dava and wiki amba pressure. Uchokauku vapira, but Ungagwe. So I was told, no, the pilot. You know, that jokes aside, that was my dream. I wanted to be a pilot. Maje Moenda in the one day to Aquera and the madam. Dream in a city that Pamene Pacha. Ndeke ilipe ule. Endinga lenge seorule na famene unga sufu niko orule. Na kumbuka na mawe ya melezo kwa mtu kamba ala pinje ndeke ni ndeke. Ha! Tupwela tuwa mene otu. Uya nza sabu kanji zikuru tungono tufinse leta. Zikuru. Azija zilipe. Watukwela tuwa mene otu tungono tupwela tuchoka kundola. Twafika pakati kaenda nzen zen zen. Vela chape mata mwani yangana njele ni pase ni password ya phone yangu. Ni kuenda palipe vao moyo hapa. Then naona naona ta. Parast unga mbauru na famine sufu niko urule. Kakapena kati. Kuipa kwa ndeke uo na naona nje ambuye na breda. Nirandi leni ni mwana wani. Mbouza madam kulivana wavidi uku tusi anako isa wa manja tukagwiriwa turu lila tukagwiriwa noti makolo wako dara pamene pajapasima ndiye pamena ya mbaalo kulivana wavidi kwenye ero mwezo zimvera mwatengana za pension but it's a very good career. And in pushing a junior, I can carry pilot, whether cold or rain or dust. Sanga zipeze ku police nae. Ni kuamba pressure ku. Unga dapo tulipa no so phone ya lira pirani mtantame ku. Ela vima piesana mtima mwaenda mlingiro timuja mwatantama pa! 2 hours sao neka mtu. The message ya pwela tino apita na chopa ni mkata basi wachoka uye nita kunyumba mata mwasa kena welcome back I was way kuyanga chani mkazi wanga suzu ya famili tupitama sasa ya palevo pamele enda fika kulipe finger ni vendeze sasa ya ni magamba na tingati tukwa nisoembeke za Yesu wamene stuzi wa day na time watu mwona bossi mkata tuzakwa nisa. But shall we just big a big round of applause to Albright? Can you stand, please? Dear Matai Piaya. Kuri Matai Piaya Pambi.
Kulia jamatai pia tukareta makoro wakamiangana waka wakuitanira pambali. John, is she your friend na gubaji? Wakamba, no, she's my friend over at Ifperere Pamele. Kuliko na matai pia kwa tu ufi kachabe. I'm sure wanashito mle mbela message mwamba. Jere mwana wanga, muntu wameno ona letaku no tufi kaliti. Dear matai pia. A big round of applause for them. Please, you can take a seat. And can we just give a big round of applause to all the women over here, please? These people are powerful. These people are great people. Nima wayopa. Tuwaone kasimbo. Walipe nduwe mshirikari, nduwe pilot. Wakafuna kuponcholora, wakuponcholora. Kulipe jati no, the flight delayed, wachendofika, suna la hile kunyumba. 01 mumpari meso. Use kula tuwa ya sharaiti hapa city. Wamia gana vis-a-vis. Ero mau ya maenda pecha. Waesa kuposha mwacho marizi. Mwati ya sapa alizi. Parasi chambu wa yambako, baby, birthday yako inapitai. Women are powerful. But one thing that I've loved, Nowadays, intro ya nyimbo cha but imbwa ndine. And you are imba no imba wa tu imba ndine. The challenge is chitika, eh? At least if it's the music ya kutara enzeko na hope. Oro imba na chifukushi peki, nipero kutenga. Better. Not is ambo choka ti imba ndine. Oh, mkopa. Muzika amba. Ubwela chape wakwata ilo kusogoro kuli mshirikari kuna. Tukope kwa mfana wanga. Unga dhabwe bari ya panga marishafu wazipe zaichi. You never know. Kopa na ina kuna. Ndiema CV ya menai. Bari ya limushe sapisha. Nuwa marishafu. Dhabwe chape pawa grafeo out njobe haichi. Munga vuti kemi. Rishafo ya bwena hiyo. Nangala pa mwamba pati. I'm telling you. First week first waireta. Ninyi amukano kamba nifunika niganize bwino. Niende ku Dubai for a holiday. Ladies and gentlemen, shall we give them a big round of applause? Naenda ina. Mshirikari sama nkarama ninge for security cautious. Na mvironga chetwe panuntai miyava kutiai. Ero njala simvera pempewa. Chala ilibe wa pauta birani kono. Wajosama. Awa mwurungu ni mkoro. Fala wanga, next week tuka maunta road block. Onewone ni kugulile peo tinako. Alo, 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 alo. Gula che, daddy, gula che.